assembly ya nini na tukutumwa kwenda kujirepresent kibaga na president bi atabikele na mokema jangale ya basa bi kima barabara osha iwa kubi tuko kwa nibi jima kata ya assembly kwa mnyano bichu so betu na kakitwa kwa gela obwan obwan tuko kwa kia ni kata ya assembly ngale ya kaa bindeke kora kwa ma priority kima barabara osha kora ngale ya kaa bindeke kwa badaya serikali nivo kaunto kwa kekas pire kecha angile kikoita leshenishe ovyo ovyo kimage mwai na ofisa heke vo kaunti gelenji mkotkotaro vaite license without following due procedure we will deal with you accordingly.